Kaanzisha barabara ya kutoka Esirulo inaenda Magada. Alafu tunaanzisha saa hii ingine kutoka Magada kwenda Mbale, alafu iende tena mpaka Luanda. Muliniambia nyinyi watu wa Hamisi, muliniambia mnataka barabara kutoka Kisambai ikuje hapa Shamahoho, alafu iende Muhudu. Ikifika hapa nitapanga ili iende pale Muhudu, alafu ifuke ngambo iungane na kule Kakamega. Nini mnanielewa? Ndio sababu hapa Kakamega County watu walikuwa na stima, walikuwa watu 1013, lakini leo tumeongeza watu wenye stima, tumefikisha watu 1090 hapa hapa Vihiga County. Tunaelewana? Na mimi nataka niwaambie watu wa Shamahoho, hiyo kazi ya stima haiwezi kusimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Hapa hapa Vihiga, weka hii chini kidogo, kuna wananchi wengi huko nyuma tafadhali. Wewe boss, kuna wananchi huko nyuma eh. Sawa sawa. Hapa hapa Vihiga kulikuwa na college moja peke yake ya teknolojia hapa Kaimosi, si ndio? Lakini leo tumejenga technical training college ya Sabatia, tumejenga technical training college ya Vihiga, na tumejenga technical training college ya Emuhaya. Imebaki constituency moja peke yake. Tunaelewana watu wa Vihiga? Na ndio mimi nimekuja hapa. Jameni watu wa Vihiga, hiyo kazi yote tumefanya, si tumefanya na serikali ambayo tumeunda na Wakenya wengine? Lakini mwaka huu wa 2022, hii serikali ya 2022 kweli mtakubali tuunge na watu wengine, nyinyi msikue ndani eh? Nimekuja hapa kwenu mapema, watu wa Kisambai na watu wa hapa Shamahoho. Jameni, mnakubali tuunde serikali ya 2022 pamoja? Mnakubali? Ndio mimi nimekuja mapema, ili yule mtu wa kitendawili asikuje kulete tena mambo ya tialala na tibi mnaria. Hapana, no. Ama nyinyi bado mko na biashara na hiyo story? Bado mko na biashara na kitendawili hapa eh? Tumemalizana na kitendawili? So tunaunda serikali ya 2022 pamoja na hasla, tutaungana pamoja. Mimi nataka niwaambie hivi, ngojea kidogo, wacha nani, ngoja. Muko na haraka ya nini? Na mimi niko hapa. Sawa sawa. Mimi nasimama hapa kuambia hivi, watu wa Shamahoho, mimi nasimama hapa kuambia hivi, mwaka ujao, kwa sababu tulikubali, tulisema tunatengeneza reli, tumejenga barabara, tumejenga stima, tumeunganisha TTI, tumejenga. Mwaka ujao ile kazi lazima tufanye. Mimi nasema hivi, tunaweka bilioni housing, agro processing, value addition, manufacturing, ndio tutengeneze ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya. Ama ni aje watu wa Shamahoho? Mimi nauliza nyinyi, si wengi wetu hapa ni wazazi?
hawa vijana hawa si ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Wengine wako na certificate, diploma na degree. Tusipopanga ajira ya hawa vijana, si tutapoteza hawa vijana kwa mambo ya ulevi na mambo ya uhalifu na mambo ya madawa? Ndio mimi ninasema, kabla hatujapanga ati mambo ya katiba na kubadilisha katiba na kuongeza vyeo na kuongeza mamlaka ya viongozi, kwanza tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana, these young people. Sawa. Jambo la pili, tunasema kazi ni kazi. Watu wa Shamakoko, kazi ni nini? Tunasema kazi ni kazi. Hata kama kazi yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali kukusaidia ili hiyo biashara yako iwe biashara kubwa siku moja. Ninyi mnanielewa? Na ndio mimi ninasema, hawa wafanyabiashara wa chini wadogo wadogo hawa, watu wasiwaambie ati mbona deputy president anasema mama mboga boda boda. Nataka wajue kazi ni kazi. Mahali mtu anapata riziki, hapo ni kazi yake na ni jukumu letu kumsaidia ili hawa wamama kama hawaumizwi na jua wanapigwa na mvua. Kama sio mvua, wamekopa pesa kwa Shylock. Shylock akikupatia 1,000 anakuambia jioni urudishe 1,100 juu yake. Ni kweli ama si kweli? Ama unakopa pesa kwa Fuliza. Mimi nawauliza, hawa wafanyabiashara wengi hawa kwa sababu ya madeni, si wengi wameingizwa kwa CRB? Hawa watu wengi wadogo wao mahasla, si watu wengi hapa wako kwa CRB tayari, wamekuwa blacklisted? Ndio mimi ninasema, ili kusaidia wafanyabiashara hawa wadogo, tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa hazina ya wafanyabiashara wadogo wadogo hawa. Wasikope pesa kwa Shylock, wasikope pesa kwa Fuliza, tuwapatie pesa ya serikali bila interest na bila security, ndio biashara ya kila mtu iinuke. Watu wa Shamakoko, mnanielewa? Mnanielewa? Nasikizeni, mimi nikisimama hapa, mimi ndio deputy president wa Republic of Kenya. Mimi si wazimu, na mimi si hii serikali ya Jubilee saa hizi mimi ndio nilitengeneza na Uhuru Kenyatta? Kwani mliona mimi ni mtu mjinga? Na mimi si mlevi, mimi naelewa ile kitu mimi nasema. Tunaelewana? Na ndio mimi nataka niwaambie safari hii, mimi nataka niwaombe kwa unyenyekevu, watu wa Vihiga, watu wa Hamisi, watu wa Western Kenya, tuungane pamoja tuunde serikali ya mwaka ujao. Mimi niko na maswali 3 peke yake, mtanisaidia kujibu? Maswali ngapi? 3. Swali ya kwanza, sasa si mnajua wale mimi nashindana na wao, wana kitendawili na wengine, wanasema ati wanataka kwanza wabadilishe katiba, waongeze mamlaka ya rais, waongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister, sijui nini. Mimi nimewaambia wacheni mambo ya katiba na vyeo na mamlaka ya viongozi, wangoje kwanza tubadilishe uchumi, tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Mimi nauliza nyinyi wa Shamakoko, watu wa Hamisi, nyinyi mnataka kwanza tubadilishe katiba, tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi, ama kwanza tubadilishe uchumi, tupange ajira ya hawa vijana? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi ndio tupange ajira yenu, tuwaondoe kwa CRB.
kila mtu apate pesa ya kuinua biashara yake na tuzalishe kilimo. Mnasema tubadilishe uchumi, katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Mnasema uchumi? Hebu nione wale wanasema uchumi, tubadilishe uchumi. Swali ya pili, niko na maswali ya pili, mtanisaidia kujibu ya pili. Hii uchumi imekuwa ikipangwa Nairobi na wale wanajulikana na kampuni kubwa kubwa. Inasemekana wale watateremusha kidogo kidogo iwafikie siku moja. Tumengojea miaka 40 haijafika hapa kwenu. Ni kweli ama si kweli? Sasa tumesema nyinyi mnataka tuendelee kungojea ile inatoka juu, hatujui itafika lini, ama tupindue hii kitu tuanze na huko chini tubadilishe? Si tubadilishe, tuanze na huko chini ndio tupange ajira ya hawa kwanza hapa chini, ndio tupange biashara yenu kwanza hapa Shamahoho, ndio tupange kilimo yenu kwanza hapa chini. Mnasema tuanze hapa chini, hapa bottom, alafu tuende up, yani bottom alafu up, yani bottom up. Aya, wapi watu wa bottom up wanione bottom up? Aya, tumekubaliana. Mimi niko na swali moja ya mwisho, moja peke yake ya mwisho, mtanisaidia. Sasa watu wa Shamahoho, si unajua mimi na Prime Minister, President, si mimi ni Deputy President, si kila mtu amepata nafasi ya uongozi Kenya, si ndio? Na mimi nataka niwaulize, na hii mimi nikiwa deputy nimeenda nikaanzisha nafika Luanda, no inaenda mbali, inaanzisha pale Kisambai kuja Shamahoho. Stima mlikuwa ni 1013, leo ni watu 1090. College mulikuwa naye moja hapa Kaimosi, tumejenga ingine tatu mimi nikiwa deputy president. Ni kweli ama si kweli? Kazi ya hawa wengine hapa, kazi yao iko wapi? Kazi yao iko wapi? Panga college yote hapa ikajengwa. Sasa nyinyi watu wa Shamahoho, mtu ambaye mumepatia nafasi akawa prime minister ama akawa vice president, hakuna alama ya kazi yote amefanya, nyinyi mtapatia yeye kazi tena? Tuache maneno bwana. Si kila mtu hata Biblia anasema alipwe na kazi yake, ama namna gani? Sasa hapa mtu amefanya kazi ni kitendawili ama hasla hapa Vihiga? Kura ya hapa, kura ya hapa Shamahoho ni ya hasla ama ni ya wale wengine? Hebu nione kura ya hasla ya hapa, kura ya hasla, kura ya hasla. Mwisho, mwisho, mnajua Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nguvu, ama namna gani? Umoja ni nguvu. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, watu wa Shamahoho, tafadhali msikubali tugawanywe kwa chama ya kabila hii, chama ya kona ile, chama ya kijiji ile.
sisi tumeketi chini wabunge 160 wakiwemo wabunge wa kutoka Western Kenya 10 na tukasema hatutaki kugawanywa, hatutaki ukabila, hatutaki chuki, hatutaki mambo ya kugawanya watu, na ndio tukatengeneza chama ambayo inaunganisha jamii zote za Kenya, chama ya mahasla wote, chama hii ya kazi ni kazi, chama ya UDA. Mimi nimekuja kuuliza nyinyi watu wa chama wako, tafadhali tutembee pamoja na Wakenya wengine katika chama ya UDA. Chama tembee pamoja. Hebu nione wale wanasema tunakubali, tembee pamoja pamoja pamoja. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! Kazi kazi. UDA! Kazi kazi. Haya, Peru, panda hapo. Niko hapa na mungu anaitwa Peru. Wako hapa, mumefurahi kuona Samoei William Ruto. Your Excellency, nataka nyinyi wote mnajua ya kwamba na mnaelewa mimi ndio nilileta hii jamaa kuingia hapa, na sisi tumeanza naye kazi na tutaendelea mpaka dakika ya mwisho. Mimi nataka niseme ya kwamba tuko na demokrasia katika nchi hii. Wale ambao wana support wale watu wengine waendelee ku support. Sisi ambao tuna support William Ruto, tuko na haki katika nchi hii ku support William Ruto. Na kama mtu, kama iko watu wanafikiria ya kwamba ile mashamba sisi tunaishi hapa, nataka niwaambie kila mtu ako na title deed ya shamba yake. Your Excellency, bila kuogopa nataka niseme, kwa sababu sisi tulisema na tuliamua, hata kama ni kutumaliza, mkitaka kutumaliza mtumalize, hata kama ni kuweka kwa shimo mtuweke kwa shimo, lakini rais wa Jamhuri ya Kenya 2022 atakuwa William Samoei Ruto. Na mheshimiwa William, nikimalizia, nataka nikushukuru wakati tulikuja kwako ulituwekea mataa hii ambayo inawaka kutoka hapo mpaka pale chini. Huyu William Ruto alituwekea mataa tena inawaka Seremu. Huyu William Ruto alitusaidia shule ilikuwa inaanguka Msuzu Secondary, akatupatia milioni 3, akatupatia kisasi milioni 1. Sasa iko na William. Iko mtu anapinga huyu? Mheshimiwa William Ruto, mimi naomba wewe wakati unachukua serikali, na mimi najua wewe unaenda kuchukua serikali. Mimi nataka niambie watu wangu, msicheze na hii mtu. Mtu anajua. Mtu ako na akili ya kupanga serikali. Na tuko naye. Excellency, I want to tell you, iko kwa ground wanakimbia Nairobi na kutafuta chama. Hakuna chama Nairobi, chama kukuja kwa wananchi ambao wako hapa. Wananchi wataamua kura. Wali iko maneno. Asante sana. Mheshimiwa Raisi, kama unatuamini sisi viongozi ambao wananchi wametuchagua,
utafanya kazi na sisi Mheshimiwa Oberu, na tutasongesha Shamahoho mbele. Shamahoho Shamahoho wakina mama, president amekuja na Ruto sio mchoyo, na anatoa sawa sawa, na watu wote wa Shamahoho faidike. Shamahoho, kuna mama mulichagua kapotea, ndiposa nimekuja kusaidia. Asante sana vijana, vijana chote chote chote, mtanipea kura wangapi wanasema mwenezi? Asante sana. Aliyesimama hapa ni Caroline Muhonja, ana represent watu wa Banja. Mheshimiwa, nimekuja hapa siku ya leo ni kwa niaba ya watu wa bodaboda. Mimi ni afa wa namba 2, mimi ndio na represent wana bodaboda, na wamesema ni kuambie wanakuhitaji Banja, watu wa Banja wanakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Nani anasema Banja anatosha? Mimi ndio kusema Banja. Amen. Bandu berwisha mahoho mirembe, mirembe ya Ruto. Mheshimiwa Ruto, Your Excellence, hawa watu wamenituma nikuja nifanye kazi na wewe. Simekubali nifanye na Ruto? Unakubali nifanye na Ruto? Unakubali mtanipa kiti ya ubunge wa Hamisi? Sasa ipo tu jambo moja, Your Excellency, watu wa Hamisi hawako kwa serikali hata kidogo. Tunataka ukichukua serikali 2022, tunataka utuandike viongozi kama ambassadors na madirectors na wakubwa wa makampuni. Na hapa siku ya leo, Your Excellency, tuko na vijana wa bodaboda, tuko na kina mama mboga, na tuko na hustlers wengine. Nataka leo uwainue wakitoka hapa, watoke bottom down, wakienda juu. Sili sasa? Haya, arambe! Arambe! Uda! Asanteni sana, Mungu awabariki. Sawa, linda.